Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea tena na kukitafsiri kitabu chetu kinachoitwa Qisasun Nabiyyin lil Atfal, na hii ni sehemu ya nne. Kama tunavyoona hapa, anasema Ibrahimu, Ibrahim yaksuru al-asnam, ana yavunja masanamu au kukata masanamu, kuyakata. Naam. Anasema wajaa, na wakaja, yaumul idi, siku ya idi, fafariha nnasu, au tunaweza tukasema hivi, wajaa yaumul idi, na ikaja siku ya idi, fafariha nnasu, watu wakafurahi, wakharaja nnasu, wakatoka annasu, watu, lilidi, kwa ajili ya idi, wakharaja alatfal, na wakatoka na watoto, wakharaja walidu Ibrahima, na akatoka baba yake Ibrahim, waqala li Ibrahim, na akasema kumwambia Ibrahim, ala takhruju maana, hautoki, ala takhruju, hautoki maana pamoja na sisi. Qala Ibrahim, Ibrahim akasema, ana saqim, mimi naumwa, mgonjwa. Wadhahaba nnasu, wakaondoka watu, wabakia Ibrahimu, na akabaki Ibrahim, filbaiti, nyumbani. Wajaa Ibrahimu ila lasnam, na akaja Ibrahim kwenye masanamu, ila lasnam, kwenye masanamu, waqala lilasnam, akasema kuyambia masanamu, ala tatakallamun, hamuongei, ala tasmaun, hamsiki, hadha taamu wa sharabu, hiki, hadha, hiki, taamu wa sharabu, chakula na kinywaji, ala taakulun, hamuli, ala tashrabun, hamunywi. Wasakatat alasnam, yakawa kimya masanamu, li annaha, kwa kuwa hayo masanamu, hijaratun, ni mawe, la tantiq, hayaongei. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, malakum la tantiqun, mna nini, malakum, mna nini, la tantiqun, hamongei. Wasakati alasnam, masanamu yakakaa kimya, wama natokat, na wala hayakuongea. Hina idhin, kipin muda huo, ghadiba Ibrahim, akapata ghadhabu Ibrahim, wa akhadha alfas, akachukua shoka, wadharaba Ibrahimu, akayapiga masanamu, Ibrahim akayapiga masanamu, ilfas, kwa shoka, wakasara alasnam, yakavunjika masanamu, wataraka Ibrahim, na akayaacha Ibrahim, au akaliacha Ibrahim, aswana masanam, al-akbara, lililokuwa kubwa, waallaka, na akapachika alfasa, ile shoka, fi unuqihi, shingoni kwake, akalininginiza shingoni, shingoni mwake, yani shingoni ya lile sanamu kubwa. Naam. Nadhani tuishie hapa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.